unafanya mambo ambayo hajafundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala Mwenyezi Mungu hajateremsha katika Qur'an, au utakuwa wewe ni mjinga. Kwa hivyo baadhi ya mambo ambayo hasa tunayafanya katika mwezi wa Ramadhani tukitarajia tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado hatujafikia ule utaji Mungu. Wal qana'atu bil qalil, na tukinai na kile ambacho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametujalia. Wal isti'dadu li yawmi rahim, na kujiandaa kwa siku ambayo tutakumbana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wanavyosema Waarabu katika msemo wao, man mata faqad qamat qiyamatuhu, yeyote ambaye atakufa kiyama chake kisha simama. Wal isti'dadu li yawmi rahim, tuwe sisi tutajiandaa kwa siku ambayo tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yetu insha Allah ta'ala ni kuangalia huu uchaji Mungu. Tumehimizwa sana kuhusu uchaji Mungu, kikao au kile ambacho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakiangalia au anataka kutoka kwetu ni uchaji Mungu. Huu uchaji Mungu unapatikana wapi? Uchaji Mungu huu, fear of Allah subhanahu wa ta'ala. What does Allah subhanahu wa ta'ala want from us? He wants piety. Where do you find this piety, that sense of God consciousness? Utaipata wapi? Tunaona katika hadithi iliyopokelewa na Abdurrahman ibn Safar al-Dawsi radiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haangalii hizi sura zenu, wala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haangalii wewe una account kiasi gani, wala una nyumba, wala una mavazi au magari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yanzur ila qulubikum wa a'malikum, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia, ana focus on what your heart, kwamba huu wako, je, unamchaji Mungu, unamwogopa Allah, unampenda Allah? A'malu qulub, baada ya kwamba tunajihimiza sisi kila mmoja wetu alhamdulillah kuyafanya mengi ambayo tunayafanya, je, a'malu qulub tumeziweka wapi? Kwa sisi tuna zile hisia kwamba tunamwogopa Allah, tuna zile hisia kwamba tunamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, tuna zile hisia kwamba tunahitaji sisi kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, iko wapi? Hadithi ya pili, hadithi ya Nu'man ibn Bashir Abu Abdillah radiyallahu anhuma, ambayo ni hadithi ndefu na wengi wetu tunaijua, lakini mwisho wa hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Katika hiki kiwiliwili cha huyu mwanadamu kuna kipande cha nyama. Hiki kipande kikiwa ni kizuri, kinamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kinamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi na ule mwili pia utamjua Allah subhanahu wa ta'ala, utamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, utayatekeleza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake pia vile vile, ikiwa ule mwili au ikiwa ile nafsi, ile roho haimwogopi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi na ule mwili pia hautomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ule ulimi utatamka yale ambayo unataka, mikono itafanya yale ambayo inataka, na miguu itakupeleka mahali ambapo inataka, kinyume na ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwanza anaangalia hii nafsi au anaangalia moyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza akisema, huu moyo ukiwa sawa sawa, basi na ile nafsi au basi na ule mwili au yule mtu atakuwa sawa sawa. Na ile
nafsi au ule moyo ukiwa ni mwovu, na yule mwanadamu pia atakuwa mwovu. Kisha tunaona pia umuhimu wa sisi kuzingatia kwamba tujibidishe wakati kwanza tu katika madrasa ya Ramadhani, tukaweza kujipinda, tukaweza kujilazimisha kuyafanya ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatakikana nafsi zetu au roho zetu tuwe tutazilea zimjue Allah subhanahu wa ta'ala, tutazilea zimwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tutazilea ziyafanye ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala, tutazilea zijiweke mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Na ni kwa sababu hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika amali ya hija anatueleza, lan yanala Allah luhumuha wala dimauha. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewafaradhia nyinyi kwamba mchinje hadi na udhiya wakati wa hija, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vilevile kuwa
hizi nyoyo zetu lazima tuzilee ziweze kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Tusipozilea vile ambapo tunatakana kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni dhiki. Kaannama yas'adu fi samaa, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani. Ikiwa ni mambo ya Mwenyezi Mungu, mtu anapata dhiki ukiwa unapanda mlima, na hii ni miongoni mwa miujiza ya Qur'ani. Ukiwa unapanda juu, oxygen inapungua, you start panting, una run short of breath, kwa sababu hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na vile vile ikiwa wewe mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakupa dhiki, mfano wake kaannama yas'adu fi samaa. Alijua vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili? Kisha katika kuyaangalia haya yote, kwamba lazima tuzilee hizi nafsi zetu katika imani, zimjue Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya, innal ladhina yatluuna kitaba Allah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Hakika wale ambao wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tilawa ya Qur'ani, neno tilawa katika lugha ya Kiarabu isifahamike maana yake, kuna maana mbili. Maana ya kwanza, wengi wetu tunaijua kwamba kule kuisoma ni Qur'ani. Tilawa katika lugha ya Kiarabu, tala yatlu, it is implementing, ni kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, innal ladhina yatluuna kitaba Allah. Kwa hivyo tilawa shafahatan kwa ulimi wangu, na tilao viungo vyangu vinatekeleza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqamu sala, na wakasimamisha sala, na wakatoa zaka kwa siri na dhahiri. Yarjuna tijaratan lan tabur, wanatarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala tijara, malipo, biashara ambayo haina hasara. Liwafiyahum ujurahum wayazidahum min fadlihi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ili awalipe maradufu kwa yale ambayo ameyatanguliza: kuswali, kusoma Qur'ani, kuswali na zaka au sadaka na mingineyo. Kisha asema liwafiyahum ujurahum wayazidahum min fadlihi, na miongoni mwa ujira au thawabu au malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema na atawaongezea. Miongoni mwa kuongezea ni an-nadharu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema innahu ghafurun shakurun, Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafur, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe. Kisha anamalizia akisema shakurun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kushukuru. Kushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, idha lam tajid halawa, idha lam tajid lil amal halawatan fil qalb, idha lam tajid halawa, idha lam tajid lil amal halawatan fi qalbika, kama hautopata ladha, kama hautopata tamu ya vitendo ambavyo unavifanya katika nafsi yako, kama hautopata ladha ya vitendo katika nafsi yako vile vitendo ambavyo unafanya, wanshirahan lisadrika, na kufungukiwa ama utulivu wa kifua chako, fa inna fatahimu, basi uulize umoyo na utuhumu kwamba umoyo una magonjwa, nafsi yako ina ugonjwa. Fa inna rabb, asema kwani Allah subhanahu wa ta'ala shakurun, ni mwenye kushukuru. Katika kukushukuru wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yani annahu la budda an yufiba al-amil, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa yule mja wake, yule mwenye kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka yatekeleze, ala amalihi fi dunya, katika ulimwengu, vile vitendo vyake katika ulimwengu, min halawa, ataipata ile tamu, ladha, utulivu, yajiduha fi qalbi, ataipata ile ladha katika nafsi yake, wa quwwatan shira'in, na atapata kufungukiwa ama utulivu katika
katika kifua chake, wa qurratu aynin fa haythu lam tajid, ikiwa wewe utapata hii ladha ya imani katika kifua chako au katika nafsi yako, basi ujue moyo wako ni mgonjwa, una magonjwa, una maradhi ambayo yahitaji wewe uilee ile nafsi iweze kuondoka haya magonjwa. Kisha tunaona pia umuhimu wa salama ya qalbi, ile nafsi iwe imesalimika na magonjwa mbalimbali, ile nafsi iwe imesalimika na magonjwa mbalimbali. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu katika sahih al-Bukhari asema, Abdullah ibn Amr alikuwa ameketi na masahaba radhiyallahu alayhi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yattaliu alaykum, atakuja mtu kutoka upande huu, rajulun min ahli janna, mtu miongoni mwa watu wa peponi. Siku ya kwanza na siku ya pili akarejelea maneno yale yale, akatokea yule yule ambaye alitokea siku ya kwanza, na siku ya tatu akatokea yule yule, mpaka Abdullah ibn Amr akaazimia. Na angalia himmatul aliya, watu wanatamani kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, rajulun min ahli aljanna, ujue huyu bwana anafanya nini mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam yashhadu lahu ala dhahri al-ard, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamshuhudia, anatembea katika ardhi kwamba huyu ni mtu wa peponi. Abdullah ibn Amr akafanya hila, akaenda akamweleza, la haitu abi, nimekosana na babangu na nikaazimia au nikaapa sitoingia kwake ni usiku tatu. Fa ina waita tukuini, ukiona unipe makazi mahali pa kulala basi nitashukuru. Akaja yule bwana akakubali usiku wa kwanza. Lengo lake lote ni amshuhudie huyu bwana anafanya nini, kama vile lengo letu sisi alhamdulillah si makosa, kwamba tunafanya mengi alhamdulillah, mtu anaswali usiku na mtu anafunga mchana na anatoa na anafanya, lakini ma'al asaf shadidi, mara nyingine utakuta watu wako na maradhi mengi katika nyoyo zao. Hata katika mwezi wa Ramadhani mtu anasengenya, hata katika mwezi wa Ramadhani hawa wa Somali, hawa wa Arabu, hawa kadha, hawa kadha, yani bado mtu yuko na kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kilisema mbele yake, akasema, innaka mrudun fika jahiliya, wewe ni mtu una ujinga, una upumbavu wa wakati wa zamani katika nafsi yako. Maradhi, bado tuna haya maradhi mbalimbali katika nyoyo zetu, ima chuki mbalimbali au kadhalika. Asema nikamwangalia yule bwana usiku wa kwanza, sikumwona anafanya mengi wala makubwa, na usiku wa pili pia vile vile, na usiku wa tatu pia vile vile. Mwisho asema hata nikaona kwamba nikamdharau au nikadharau vitendo vyake. Nikamwambia, bwana, mimi sikukosana na babangu, lakini Mtume alisema kadha wa kadha wa kadha kwa sababu ya wakati. Kisha nikaona mimi nije niangalie wewe ufanya nini. Asema huyu bwana, mimi sifanyi lolote isipokuwa yale ambayo umeshuhudia, sifanyi kubwa au mengi isipokuwa yale ambayo umeyashuhudia. Lakini asema qala ma huwa illa ma ra'aiti, sifanyi isipokuwa yale ambayo umeyashuhudia wewe. Falamma walaitu da'ani faqala, kisha mimi nikampa mgongo nikaanza kwenda zangu, akaniita, njoo, akasema ma huwa illa ma ra'aiti ghayra anni, sifanyi lolote isipokuwa yale ambayo umeyashuhudia, isipokuwa la ajidu fi nafsi, sipati mimi katika nafsi yangu, li ahadin min almuslimin, kwa yeyote miongoni mwa Waislamu, ghishan wala hasadan ala khairin a'ta Allah, simuone mtu kijicho, simuone mtu ubaya, simdanganye mtu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku, kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha nacho. Mimi hata tukigombana na mtu ulala nikiwa safi qalbi, moyo wangu mweupe, sina dhiki na mtu yoyote, simchukii yoyote.
Na miongoni mwa haya mambo ni
feasting and not a month of fasting. Madasa Fishadi. Asema, miongoni mwa mambo ambayo yanaonyo zetu ni fudhuru ta'am wa fudhuru sharab. Kula kwa wingi na kunwa kwa wingi wa fudhuri mukharatati al-anam, na kuingiliana na watu au kutangamana na watu kwa wingi. Excessive eating, excessive drinking, excessive interacting with, you know, human beings. Wa fudhuri al-kalam, excessive talk. Wa fudhuri al-manam, and excessive sleeping. Hivi ni vitu ambavyo vinaua hizi nyoyo. Na kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhia sisi funga ya mwezi wa Ramadhani, ili hizi nafsi zetu ziweze kujizuia na kula na kunywa, na katika ile hali zitaondoa shahawat au zitaondoa matamanio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika hizi nafsi, shahawat ambazo ni mbovu, matamanio ya haramu, ya vitu ambavyo ni vya haramu. Kisha asema kwa sababu hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhia sisi kufunga mwezi wa Ramadhani, ikawa lengo ni huu moyo upate istifrar, kuondoa vitu ambavyo ni mulhiyat, deceptive or destructions, vitu ambavyo vitakuondoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anamalizia akisema na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufaradhisha Ramadhani ili ile nafsi iweze kupata hii hali, kisha Mwenyezi Mungu pia vile vile akaiweka sunna ya i'tikaf, sunna ambayo wewe you take refuge in Allah Subhanahu wa Ta'ala, you retreat in the mosque, unabakia msikitini. Hamu yako kubwa ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutaka ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama anasema Imam Sufyan Thawri rahimahullah ta'ala, nashangaa vipi watu wameiacha hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilhali Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuiacha hii sunna mpaka kufa kwake, kama anashuhudia pia Aisha radhiyallahu anha. Kwa hivyo tujibidishe kuwa tutafanya itikaf, tuweze kupata hizi nafsi zetu, kuzilea hizi nafsi zetu, ziondoke katika deratris. Dada wanaiza, leo mtu akiamka asubuhi ya jioni imefika saa ngapi? Kwa sababu ya shughuli ambazo tuko nazo, uwe utabakia wewe khalwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamu yako kubwa kuamka kwa kulala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala wa sallu wa sallimu ala khairi al-bashir al-nadhir, faqad amarakum al-bari bidhalika haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an al-khulafai ar-rashidin abi bakr wa umar wa uthman wa ali wa an sa'ir as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi judika wa karamika ya akram al-akramin. Allahumma inna nushhiduka wa nushhidu hamalat arshika wa malaikatika bi annaka Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, la sharika lak. Allahumma inna na'udhu bi ridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa na'udhu bika min لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحم حوزة الإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام، اللهم تقبل منا الصيام، اللهم تقبل منا الصيام. اللهم ارحم واحم حوزة الإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود ومن هاودهم والنصارى ومن ناصرهم والشيوعية ومن شايعهم والمنافقين ومن وافقهم. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، اللهم اغننا بحلالك عن حرامك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله